Upendo mara nyingi ni wa kuvutia moyo, kujaza moyo na hata kuvunja moyo. Kwa hivyo, ubongo unahusika vipi? Kila kitu. Safari kuanzia cheche ya kwanza hadi chozi la mwisho inaongozwa na wimbo wa kemikali na mifumo ya ubongo. Unapoanza kumpenda mtu, unaweza kujipata ukiota ndoto za mchana kumhusu na kutaka kutumia muda zaidi na zaidi pamoja naye. Awamu hii kwanza ya upendo ndiyo ambayo wanasaikolojia huita infatuation au upendo kwa shauku. Uhusiano wako mpya unaweza kuhisi karibu ulevi. Na ikifika kwenye swala la ubongo, hiyo sio mbali na ukweli. Watu waliopendana wanaonyesha kuongezeka kwa uanzishaji katika eneo la ventral tegmental. VTA ni kituo cha usindikaji wa zawadi na motisha ya ubongo. Inachangamka unapofanya mambo kama kula kitu kitamu, kukata kiu yako, au katika hali mbaya zaidi, kunywa dawa za kulevya. Uhamilishaji hutoa dopamine ya neurotransmitter ya hisia nzuri inayofundisha ubongo wako kurudia tabia kwa kutarajia kupokea tuzo ya awali. Shughuli hii iliyoongezeka ya VTA ndiyo sababu upendo sio tu wa furaha, lakini pia unakuvutia kuelekea kwa mpenzi wako mpya. Katika hatua hii ya kwanza, ni vigumu kuona makosa katika mpenzi wako mpya. Ufuku huu ni kwa ajili ya ushawishi wa upendo kwenye maeneo ya juu ya ubongo ya cortical. Baadhi ya watu wapya waliopendana wanaonyesha shughuli kupungua katika cortex ya prefrontal. Kwa kuwa uhamilishaji wa eneo hii huturuhusu kushiriki katika mawazo muhimu ya kufanya maamuzi, tunaona uhusiano mpya kupitia miwani za rangi maridadi. Ingawa awamu hii ya kwanza ya upendo inaweza kuwa safari kali ya hisia na shughuli za ubongo, kawaida huchukua miezi michache tu na kuwezesha muda mrefu zaidi wa upendo unaojulikana kama kiambatisho au upendo wa huruma. Uhusiano wako unavyoendelea, unaweza kujihisi kupumzika zaidi na kujitolea kwa mpenzi wako kwa ajili ya homoni mbili, oxytocin na vasopressin. Zinajulikana kama homoni za upatanishaji, zinaashiria uaminifu, hisia za msaada wa kijamii na kiambatisho. Upendo wa kimapenzi sio tofauti na aina zingine za upendo, kwani homoni hizi pia husaidia kuunganisha familia na urafiki. Pia oxytocin inaweza kuzuia kutolewa kwa homoni za mfadhaiko, ndio sababu kukaa na mpenzi unaweza kuhisi kupumzika sana. Wakati maamuzi ya hukumu yanatokomea kwa upendo wa mapema, yanaweza kubadilishwa na uelewa wa uaminifu zaidi na uhusiano wa kina. Pia miwani zako maridadi zinapoanza kupoteza rangi yake, matatizo katika uhusiano yanaweza kuwa dhahiri zaidi. Haijalishi sababu ya uhusiano kuisha, tunaweza kulaumu maumivu yanayoambatana na maumivu ya moyo kwenye ubongo. Udhiki wa kuachana unaamilisha insular cortex, eneo ambalo linashughulikia maumivu ya kimwili kama kuvunja mguu na vile kijamii kama hisia za kukataliwa. Siku zinavyopita, unaweza kujipata tena ukiota ndoto au kutamani mawasiliano na mpenzi wako uliyempoteza. Motisha ya kuwasiliana inaweza kuhisi kubwa kama njaa kali au kiu. Wakati wa kutazama picha za mpenzi wa zamani, watu waliovunjwa moyo tena wanaonyesha shughuli zilizoongezeka katika VTA, kituo cha motisha na zawadi ambacho kilisababisha hisia za tamaa wakati wa hatua za awali za uhusiano huo. Mzunguko huu wa kihemko pia unaweza kuamilisha mfumo wa kengele wa mwili wako, mhimili wa dhiki, na kukuacha
kujipata ukihisi kutetezwa na wasiwasi. Kadri muda unavyoendelea, maeneo ya juu ya cortical ambayo inasimamia hoja na udhibiti wa msukumo yanaweza kupiga breki kwenye ishara hii ya shida na tamaa. Kwa kuzingatia kwamba sehemu hizi bado zinakuwa na kufanya uhusiano kupitia ujana, maumivu ya moyo ya kwanza yanaweza kuhisi uchungu zaidi. Shughuli kama mazoezi, kukaa na marafiki au hata kusikiliza wimbo unaopenda zinaweza kupunguza majibu haya ya dhiki ya kuvunjwa moyo, huku ikichangia kutolewa kwa dopamine ya neurotransmitter ya kuhisi vizuri. Na baada ya muda, wengi wanaweza kupona na kujifunza kutoka kwa hata maumivu mabaya zaidi ya moyo. Endelea kulisha akili yako huku ukijifunza jinsi inavyofanya kazi. Jisajili kwenye kituo chetu au tazama video hizi. Ubongo wako utakushukuru.